Onsongo is going back to Kisii, and as you can see, ataki kwenda Kisii, ameboeka. Macho imekuwa nyanya. Macho imekuwa nyanya. Umevaa nguo unalia. Yule Onsongo ataki kwenda Kisii. Hmm? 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 Okay, Onsongo tutamleta asome Nairobi bwana. Namna namna gani? Ama Onsongo analia nini? Onsongo analia nini? Udah gak nangis sih? Hmm? Hmm? Kayaknya ini shule. Setelah Nairobi sih, Meisha. Hmm? Oh, ngelele wajah sih natoka serius. Gaya, gaya. Ayo, songkak mereka kakak Bahati sas. Nolongo na ingilia Bahati ni mama. Mama. Alikuwa anasema Bahati ni mtoto wa mama. Sasa ah. Mtoto wa mama. Alikuwa Bahati amekuwa mtoto wa mama. Tembea yako kwa. Sasa mimi namekuwa eh? Mtoto wa mama. Mwanzo ngoni kelele tu kwa kamera. Eh? Onsongo pia amekuwa mtoto wa mama. Mimi nataka nguvu yangu. Mm. Mm. Ndio mwanangu. Ndio mwanangu mtoto wa mama. Nguvu yangu. Mm. Anataka kuku. Anataka kuku. Odin. Anataka kuku. Ndio emotional Onsongo is crying. Alisema Bahati ni mtoto wa mama. Aya sasa. Akasema Erkomori ni mtoto wa baba. Aya sasa. Akasema yeye sasa amekuwa ule kijana wa Bungoma. Ule kijana wa Bungoma amekuwa mtoto wa baba. Onsongo nao. Sisi tulikubembeleza sana juu ya kuku. Eh, tulikubembeleza. Mimi unakula yote. Anakula yote. Tulikuwekea lakini hata usiku mtu akasikia njaa kafule. Mwanu mwizi na kuku. Onsongo nenda kunulia kuku sahi town. Sahi. Sahi sahi. Sawa. Sawa Onsongo. Onsongo, hii itakuwa ita trend. Sahi sasa rarua, unajua kuku kula mahindi. So, kula mahindi kama kuku. Kuku itapata mahindi mbele. Sasa wazana saa hitu kifika town unakula kuku. Sindio? Na chips. Na chips. Ini sasa wewe kulagi kwa barabara ukienda. Lakini sasa Onsongo analia kuku ama analia kuenda Kisii? Ini kuenda Kisii. Analia kuenda Kisii? Sawa tu. Na alikuwa analia tulimatia. Onsongo ya kulia. Wezi lia zai? Nasu mwuko kilia subuhi? Kuku! Ulimu naka kuku? Yee! Auko na lia tunaruti ni Kisii? Yee! Ya sasa hini ndiyo kuku mpata. Yee! Kambio hatu mwambucho kwenye Kisii sasa? Mpai! Yee! Mpai, tuputane mpaka Oktober! Yee! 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 I was killed by two years ago. For fresh, remember content is nakuja content after content. So stay tuned, and if you haven't subscribed to our channel, kindly subscribe now. Make sure you bonyeza hiyo kengele pale. Ama namgani? Subscribe to my focus channel. Na yako? Kizungu yako siku hiyo? Onsongo channel. Umekaa Nairobi siku mbili ushajua English? Eh. Siku mbili tu. Hebu ongelesha watu English moja hapo. Good.